Pasco, Pasco, twende chap chapu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Asante sana. Karibu mtumishi wa Mungu Pasco uweze kudumu hapa na kisha shuka Pasco kama nilivyokuambia, nilivyokutangazia TNG kutoka pale Isamilo mtakuwa mnachukua nafasi. Asante. Pigie Yesu makofi. Tunataka tuimbe Lingala kidogo. Wangapi wanasikia Lingala? Unajua Lingala inazungumzwa Kongo tu. Nataka niimbe wimbo unasema sijawahi ona Mungu kama huyu. Wimbo unaitwa Zambe Oyete. Yaani sijaona Mungu kama huyu. Oh, yeah.
zate nako salisa nako tombola nako balisa nako potisa azaye moko alawisa ngai akambola ngai abateraka ngai incomparable bomengi libana kolimbisi mosa lisekwa basantu Kubariki sana kwa ibada nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Alafu nikwambie kitu. Mkutano huu uko live. Sema live. Wewe ukiingia tu kwenye Facebook, Google pale, ingia kwenye Facebook andika Makongoro, si ndio? Makongoro utaona pale unarushwa live. Kwa hiyo mkutano huu uko live. Makofi na vigelegele. Haleluya! Asante sana. Baada ya TAG Isamilo, hawa kuna masaisha kidogo ni TAG Sayuni Kwaya. Mungu wabariki sana kwa kufanya hayo masaisho. Baada ya TAG Sayuni Kwaya, tutakamata tena bendi moja kama new blessing. Kwa hiyo baada ya TAG Sayuni Kwaya watatupa hawa bendi tena new blessing. Kwa hiyo karibuni sana TAG. Mungu awabariki sana. Lakini pia kama nilivyokuambia, tunao waimbaji wengi sana. Kama wewe ni mwimbaji na ulipata mwaliko huu, utaimba. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Nimekusomea waimbaji ambao watakaoimba, lakini kuna waimbaji najua wapo wengi ambao wamealikwa, utaimba. Kikubwa tu ni muda. Ukishafika yani usiwe na maneno mengi. Mpe kundi mitambo flash yako, mwambie wimbo, halafu na mimi sitakuwa na maneno mengi. Si mnaona eh? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibuni TAG Sayuni Choir. Baada ya Sayuni Choir new blessing, tutakuwa tunachukua nafasi. Lakini kama wewe ni mbachi ulialikwa kwenye mkutano huu na leo ni mara ya kwanza tunafungua mkutano huu, tarajia kuimba, maana unapoimba kuna hurumiwa. Asante sana. Lazima kila mtu aokoke na mjue Mungu Yesu. Haleluya. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu. Hakuna
Isamilo, KNG Sayuni kutoka pale Isamilo. Mungu awabariki sana.